Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita tunayopigana ni vita ya nafasi. Nafasi gani nimepewa? Na ibilisi anapopambana na wewe pia, anapambana na wewe kulingana na kitu ulicho kibeba. Umebeba ajenda gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoomba usiombe kiuchoyo. Don't have selfish prayers. Inaitwaga selfish prayers. Unaomba kwa ajili yako peke yako. Haujaitwa kwa ajili yako peke yako. Biblia inasema kwa kila jambo kuna wakati wake na majira ya kila kusudi. Kila kusudi, kila kusudi. Unapoomba, omba kwa ajili ya kusudi. Tunaenda sawa mtu wa Mungu? Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu viko ndani yako lakini vinategemewa na maelfu. Kuna vitu viko ndani yako vinategemewa na ukoo. Kuna vitu viko ndani yako vinategemewa na kanisa zima. Kuna vitu viko ndani yako vinategemewa na mtaa mzima. Kuna vitu viko ndani yako vinategemewa na wajukuu wote, lakini vimefichwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kiwango cha nguvu unachotakiwa kukiachilia ni kikubwa. Okay, nchi ya Misri ni makimbilio. Kwa hiyo vita ambayo Misri inapigana sio vita ndogo. Ibilisi anataka kuhakikisha apakaliki. Anataka kuhakikisha kila mtu anapakataa. Anataka kuhakikisha hapana utulivu. Na ndio maana Yusufu alimwambia Farao, hii njaa inayokuja itaharibu nchi. Itaharibu nchi, itaharibu nchi. Kwa hiyo Mungu anataka kurescue, Mungu anataka kuokoa. Misri iendelee kubaki salama. Na watu waendelee kukimbilia wapi? Misri. Kwa tutafute mtu haraka ambaye atasimama kwenye nafasi ili kusudi ambalo Misri imelibeba liendelee kusimama. Na ndio maana ukielewa vitu vya namna hii utafika mahali na kuanza kuombea kusudi ambalo Tanzania imebeba. Kama jinsi ambavyo Misri ilibeba kusudi, Mungu akaitetea, ndivyo jinsi ambavyo Tanzania imebeba kusudi. Na hilo kusudi ambalo Tanzania imebeba linatakiwa kutetewa. Kwa nini? Kwa maombi. Sio kweli kwamba watu hawajaona vitu vya Tanzania. Watu wameona vitu vya Tanzania na wengi wamesimama kwenye maombi. Na ndio maana mpaka leo tupo. Ndio maana mpaka leo tuna amani. Na ndio maana kuombea taifa, kuombea nchi, kuombea rais ni wajibu. Sema wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kusudi ambalo nchi imelibeba ni kusudi la namna gani? Kwa ibilisi akitaka kupiga nchi, anahakikisha wanaotakiwa kuona hawaoni, wanaotakiwa kusikia hawasikii, wanaotakiwa kusimama kwenye nafasi hawasimami. Kwa ule uharibifu unatujia kwa ghafla, unatuvuruga wote, tunapotea, tunabaki tunashangaana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ajenda yetu mbele za uso wa Mungu leo, hicho kilichomeza, hicho kilichomeza baraka, kilichomeza kibali. Kwa sababu kama Yusufu anamwambia Farao, hii misuke unayoiona ni miaka. Na hii misuke iliyomeza misuke mema, hii misuke dhaifu iliyomeza misuke mema ni miaka. Tutafute mtu haraka atakayepindua meza, atakayebadilisha haya matokeo. Kwa hiyo hiyo tafsiri inatusaidia kujua kwamba kuna watu ambao vitu vyao kwenye ulimwengu wa roho vimefanya nini? Vimemezwa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo unaanza kufuatilia nini kimemezwa kwenye maisha yako? Nini kimemezwa kwenye maisha yako? Kwa sababu kuna vitu vimemezwa havijatokea bado. Kuna vitu vimemezwa havijaprinti bado. Havijawa halisi bado. Sasa ili uwe salama lazima uende kwenye ulimwengu wa roho ukabatilishe. Ukimbie haraka kwenye ulimwengu wa roho ukazuie. Na ndio kitu Mungu anachotusemesha. Tunaenda msimu wa pili wa mwaka. Okay. Tuna uhakika gani mwezi wa 8 baraka zako hazijamezwa? Tunajuaje mwezi wa 9 hiyo connection yako haijazuiwa? Tunajuaje mwezi wa 10 huo mfumo haujavurugwa? Tunajuaje huo mwezi wa 11 hawa watu walioinuliwa kwa ajili yako hawajazuiwa? Tunajuaje mwezi wa 12 ni amani na unaenda unavuka salama kwenda 2025? Si lazima Mungu akuletee ufunuo? Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Tunajuaje kwamba Mungu hajakuletea ufunuo? Maana inawezekana aliongea na hukutiuni. Inawezekana alisema na haukusikia.
Dawa ni nini? Tunaenda mbele za Mungu. Kama kuna kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho kimemezwa. Kimemezwa kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwenye afya yangu. Kama kuna kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho kimemezwa, Mungu, damu yako ikaingilie kati. Nguvu zako zikaingilie kati. Ninapeleka hiyo damu ya Yesu kwenye miezi yote iliyosalia ya mwaka huu. Kama uzima wangu umemezwa na mauti, hiyo mauti ikautapike. Tunao mstari wa kusimamia. Unaposoma kwenye ile Ayubu, sura ile ya 20. Ayubu sura ile ya 20. Ule mstari, Ayubu sura ile ya 20, ule mstari wa 15. Anasema, Ayubu 20:15 anasema, amemeza mali. Anasema amemeza mali. Anasema amemeza mali naye atayatapika tena. Anasema amemeza mali. Amemeza mali. Naye atafanya nini? Atayatapika. Maana yake nini? Maana yake tumbo la kuzimu linaweza kumeza mali za mtu. Na nimekutana na hao watu. Nimekutana na hao watu ambao tumbo la giza limemeza mali zake. Limemeza jina lake. Limemeza baraka zake. Ukikutana na huyu mtu anasikitisha. Vitu vimemezwa. Biblia inasema amemeza mali, amemeza mali, amemeza mali. Nani? Tumbo la ufalme wa giza. Kwenye ulimwengu wa roho kuna tumbo la giza. Kuna tumbo la uharibifu. Kuna tumbo la kuzimu. Uwaga linaweza likameza kitu. Kama jinsi huyu ndugu alivyoona masuke dhaifu yamemeza yale mema. Na Yusufu akasema, ufunuo niliopata kutoka kwa Roho Mtakatifu. Haya masuke ni miaka. Miaka hii miema. Hii miaka iliyobeba baraka. Hii miaka iliyobeba kuinuliwa, kustawi na kuchanua imemezwa. Imemezwa. Na atafutwe mtu atakayesimama kwenye nafasi. Kwenda kwenye hilo tumbo la kuzimu na kulitapisha. Kwa hiyo baraka yako iliyomezwa ikatapishwe katika jina la Yesu. Sisi tunasema ni Biblia imesema, amesema amemeza mali naye atayatapika tena. Atayatapika tena. Kwa haijalishi nini kimemezwa. Kwa kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukakuta harusi yako imemezwa. Mchumba wako amemezwa. Ndoa yako imemezwa. Na angalia, kitu kinachosikitisha na kitu kinachoogopesha. Wakati Farao anaota hii ndoto, kila kitu kilikuwa sawa. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ndicho kitu kinachoogopesha. Wakati Farao anaota hii ndoto, kila kitu kiko sawa. Watu wanaendelea na maisha, watu wanakula, watu wanakunywa, mfalme yuko sawa, maisha yanaendelea. Lakini taarifa za ulimwengu wa roho, taarifa za kiintelijensia za ulimwengu wa roho zinasema usilale, usilale. Ni kama kule kuna alarm zinapiga namna hii. Wa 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 wa. Wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Nini kinachoendelea? Miaka saba imemezwa mzee. Miaka saba imezuiwa. Miaka saba haiko sawa. Miaka saba watu watalia. Miaka saba watu wataomboleza. Miaka saba watu hawataona. Miaka saba watu hawatakuwa na furaha. Kwa ile alarm inapiga namna hii. Inapiga namna hii. Napiga namna hii, napiga namna hii. Lakini huku kwenye ulimwengu wa damu na nyama, watu wanaenda sokoni. Huku kwenye ulimwengu wa damu na nyama, watu wanakula. Huku kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kila kitu kiko sawa. Lakini kule kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti. Na hapo ndipo ambapo ibilisi huwa anatushinda. Unakutana na mtu anasema, "Jamani, yule kaka tulikuwa tunaongea naye asubuhi." Ndio. Mliongea naye kweli asubuhi. Lakini uzima wake ulikuwa umeshamezwa. Uzima wake ulikuwa umeshamezwa. Tuliongea naye asubuhi, lakini sasa hivi yuko mochwari. Akati tunaongea naye, uzima wake ulikuwa umeshakamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Hakukuwa na mtu wa kwenda kukata rufaa, kwa sababu hakukuwa na mtu mwenye taarifa. Sema jamani,
Unajua mpaka jana tumefunga hesabu, biashara zetu zote zilikuwa sawa. Ni kweli, ni kweli ilikuwa hivyo kwenye damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho hiyo biashara ilikuwa ishamezwa. Bwana Yesu asifiwe, jina la Yesu libarikiwe sana. Unasikia mtu anasema huyu mtoto jamani, hivi unajua mpaka jana huyu mtoto tulikuwa naye sawa kabisa, na ameingia darasani na tumeuliza walimu wake, wamesema kule darasani kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, lakini tunashangaa over the sudden, hatujui kitu kilichotokea. Ndio kwenye ulimwengu wa roho walikuwa wameshampiga stop. Tena ukute sio jana, ukute ni kitu kilichofanyika miaka mitatu iliyopita. Hakukuwa na mtu wa kukata rufaa, hakukuwa na mtu mwenye taarifa ya kujua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana, jina la Yesu libarikiwe. Nikisoma hii mistari huwa inaniogopesha. Tatizo linaenda kutokea mwaka wa 8 baada ya mafanikio. Sijui kama unaelewa. Yani kuna mafanikio yanakuja ambayo sio ya kawaida, yatabadilisha jina lako, yatabadilisha status yako. Utaanza kutumia ndege, utatumia mpaka helikopta, utakodisha mpaka ndege binafsi. Unaweza kuelewa hicho kiwango cha mafanikio? Mafanikio yatakuja mpaka benki watakuwa wanakupigia wewe simu, wanakuambia kwani tusikupe na hii gari, kwani tusikuongeze na huu mkopo. Yani ndio mafanikio yanayokuja, alafu sio ya miaka miwili wala sio ya miaka mitatu, ni mafanikio ya miaka 7, lakini mwaka wa 8. Bwana asifiwe, jina la Yesu libarikiwe sana. Mwaka wangapi? Wa 8. Ni kama hujawahi kushika hata shilingi 10. Mwaka wa 8 ni kama hujawahi kula wali, maana utakao uone tena. Niulize, nimekutana nao. Na mara nyingi huaga ninawaeleza watu, hata nikienda kwenye maeneo mbalimbali ya semina, huwa nawaambia watu, kwa nini tunalazimika kuomba? Usisubiri mpaka uwe umechoka kabisa ndio ukamtafute Yesu. Yesu naye anataka watu ambao wana mafanikio. Yesu naye anataka watu ambao mambo yao yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu sio hospitali. Halo. Jina la Yesu libarikiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako kama unaye, mwambie Yesu sio hospitali. Kwamba yeye anapokeaga wagonjwa tu. Anapokeaga na wazima. Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anapokeaga na wenyewe mambo yao yanaenda vizuri. Maana tutia, mimi niliacha kuandika kwenye posters zangu, wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Atuombei wagonjwa tu. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu sio kituo cha wenye shida peke yao. Amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hajasema mje tu wenye matatizo tu. Mizigo iko ya aina mbalimbali, iko ya aina tofauti tofauti. Kwa nikafika mahali mimi nikaacha kuandika wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa, niliacha. Niliacha. Kwa nini? Kwa sababu automatically ukija Yesu atakutana na wewe. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Kwa hiyo tumetengeneza kitu fulani ambacho hakiko sawa. Mpaka tumefika mahali Yesu anaonekana ni wa kupelekea matatizo tu. Yesu anataka pia aachilie baraka. Yesu anataka pia akushike mkono. Yesu anataka pia akufundishe njia, akuoneshe njia unayopaswa kuiendea, akwambia mwanangu, hii biashara usifanye tena kwa staili hii, badilisha. Yesu anataka pia kusindo alivyosema kwenye Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Yesu anataka akufundishe, Yesu anataka akushauri, Yesu anataka akuambie namna gani familia inakuwa, anataka akuambie namna gani unastawi, anataka akuambie namna gani unaongezeka. Wewe unataka Yesu aponye tu. Okay, ukipona ukipona unaondoka. Ukipona unaondoka, biashara imeisha. Hapana, sio Yesu wa staili hiyo. Tunamtumikia Yesu ambaye anawataka watu wote. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kitu ni vizuri kukifahamu. Yesu hataki tu waliochoka, anataka na ambao wako vizuri. Anataka ashughulike nao. Kwa wengi ambao unakuta unaenda mahali, mtu anakusimulia mafanikio yake. Pale Arusha,
Ndugu mmoja alinisimulia namna alivyokuwa anatengeneza milioni 30, 40 kwa wiki. Ananiambia mtumishi, mimi kutengeneza milioni 30 kama faida, milioni 40 kama faida kwa wiki, haikuwa kitu cha ajabu. Unaelewa? Okay, leo unatengeneza shilingi ngapi? Mtumishi, hapa hadi sadaka nakosa. Hadi sadaka nakosa. Unaelewa maana yake? Mtu aliyekuwa anatengeneza 30, 40 alfu leo hana sadaka. Maana yake kuna miaka yake imefanya nini? Imemezwa. Na hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Maana yake lazima taarifa zilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna hatari inakuja mbele yako. Na Mungu hatoi taarifa kwa watakatifu tu, anatoa taarifa kwa kila mtu anayempenda. Na ndio maana wakati mwingine anaweza asikupe taarifa wewe, akampa taarifa mtu mwingine kwa ajili yako. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipokuwa kipofu siku tatu, taarifa zilienda kwa nani? Zilienda kwa Anania. Anania aliambiwa kuna mtu yuko kwenye nyumba fulani, mfuate. Yule mtu amenihuzunisha sawa muda mrefu, lakini nina kazi naye. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini yule mtu mimi ninamhitaji, nenda kakutane naye. Anania akamwambia Mungu, lakini huyu mtu bwana ni mtu muovu. Akapeleka naye hoja zake kwa Mungu. Mungu, ni huyu mtu nimesikia habari zake. Ni mtu muovu. Nimesikia amefanya hiki. Nimesikia amefanya hiki. Mungu akamwambia sawa, nayajua hayo yote, nenda. Nataka nishughulike naye. Nataka nimsaidie. Anania alikuwa mbishi, lakini ilibidi tu atii. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hakujua kwamba ni muda wa Sauli kugeuzwa na kuwa nani? Na kuwa Paulo. Kwa maombi tulionayo mbele za uso wa Mungu leo, chochote ambacho kwenye ulimwengu wa roho kimemezwa kinachohusu hatima yangu, nguvu za Mungu zikakirejeshe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu, ninaomba upako na neema wa kusimama kwenye zamu yangu. Ninaomba upako na neema wa kusimama kwenye zamu yangu. Maana inawezekana kuna kitu kimemezwa, sina habari. Nimekupa shuhuda za watu wachache tu hapa ambao mpaka kimetokea. Usisubiri mpaka kitokee. Tukibatilishe huko huko kabla hakijatokea katika jina la Yesu.